Breaking news. Freeman Mbowe akamatwa hii leo Songwe Airport. Polisi mkoa wa Mbeya amemkamata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu muda mfupi mara baada ya wawili hao kuwasili Songwe Airport leo Agosti 12 mwaka huu. Mbowe amekamatwa mara baada ya kutoa Songwe Airport kwa lengo la kufika jijini Mbeya ili kufuatilia hatima ya viongozi waliokamatwa jana Agosti 11 mwaka huu katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chadema bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi aka Sugu. Lissu, Mnyika na Sugu waliwasili Mbeya hapo jana ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema, ikimaanisha Bavicha, waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana dunia hapo jijini Mbeya, lakini baadaye walikamatwa. John Mrema, ambaye ni mkurugenzi wa itifaki mawasiliano na mambo ya nje Chadema, amethibitisha kukamatwa kwa Mbowe na Pambalu, ambapo amesema Mbowe na John Pambalu walipofika uwanja wa ndege wa Songwe leo wamekamatwa na jeshi la polisi. Ukamataji huu umeongozwa na RPC wa Mbeya na tunaendelea kuwapa taarifa kadri tutakavyozipata. Naam, kufikia hapo ndio mwisho wa habari ambazo tumezipata hivi punde kutoka hapa Jecha Swahili. Ili usipite update mbalimbali, usisahau kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kiburudani, siasa na michezo.